Walinifanyia kwa sababu walikuwa wanataka change, na change ilikuwa ikuje na mama. Kwa hivyo Sabina, ukimwona huyo mtu mwambie tu aturudishie viatu, kwa sababu wewe ndio ulimfanya apande mlima hapa kwetu. And what I want to tell Bahati people, you know how disciplined we are. Watika corona modo mwe atatokelezea Wednesday kwenda maandamano, kwa sababu simulana mheshimiwa yenu ndiye atakuwa hapo. Mtamsaidia watu ambao wanakuja kuharibu vitu zetu, tukatae kabisa. Tondo modorafe kone mogeko. Hata kama si Mkikuyu, kuna mwingine pia ambaye business yake inaafektiwa. Mimi ninawaomba watu wa Bahati, fanyeni kazi yenu, msijaribu kudanganywa tuende maandamano. Maandamano si tulikata? Si nyinyi mlisema ni watu wa yellow. Sasa mtaenda maandamano kufanya nini? Na mnaona hata mimi mheshimiwa niliamua hiyo ujinga sitaki. Mnaona niko na watu wa UDA. Onie peke yangu, mimi ndio mtu wa Jubilee. Ine tiwedo. Giuga gekinya haha giuga nie dikwedo orimu. Orimu de otige. Kado nigata Bahati hote kuteiteka. Na hawa watu wakaniamkua kwa njia njema sana. Na nimefurahi kwa sababu, you cannot tell the difference between me and them. Because we are now one party. We want to tell the Bahati people, na watu wote wa Kenya, tafadhali, the President William Ruto na Rigathi Gachagua walishinda. Sisi tulikuwa Jubilee, tulikuwa tunafikiria tu kwa na deep state. No, what is the kind of deep state? Deep state, na inywe, neti guo, neti inyo masha go dide, inyo masha go dide Ruto, inyo masha go dide Rigathi Gachagua. Kwa hivyo, ningewaambia, hata wale ambao wako wanasema ni wanaazimio, wacha sisi Bahati, hiyo maneno tusahao, tuongoje 2027 tuchaguane tena. Na tena sisi tutarudisha tu huyo, ama mko na mwingine? Hakuna mwingine, ni huyo tu tutarudisha. Na tena 2027, mutarudisha nani hapa constituency ya Bahati? Sini mimi? Sasa ninawaambia wale wanakuja saa hizi, wajea, simuliona vile nilikuja, bado hamunijui. Mimi ni wakubadilika, nitabadilika siku hiyo, hamutaamini tena ni mimi. Nitakuja na style lingine, wacha yenye nilikuja nayo, a different one. Alafu mrudi mkishanga, si ndio? Kazi yangu saizi ni kuwafanyia kazi. Mimi niwapee barabara za lami, niweke mataa, security yetu. Simunana hapa tuko na administration yetu. Mimi nataka kuwashukuru sana kwa sababu all these people decided hii siku ya leo wataambatana na mheshimiwa wao ili wakuje tushikilie hii kanisa na tulinde usalama. Kwa hivyo nawashukuru sana bwana Babibi ACC na watu wako wote wa administration. Sitaki tukae sana kwa sababu hawa waheshimiwa wanaenda. The only thing, let us not pretend. Let us not be leaders who are pretending. Ati tunakuja, tunawaambia, tuende kwa barabara na umeacha bibi na watoto kwa nyu. Wewe waku, urenda kumu ingafara. Na we dara umira. Arafu, nye jokage, ate di rorokage dikitare kekweraga pole, pole, pole. Na doradi hera bil. Odi rorokage nigeza wanekane TV ne. Wanekane tu kwa TV, ati kwa sababu nataka kujifanya wendi shuja. Na hapa, watu waredi wamesha kufa.